Yakobo angelisahau mambo yote duniani, lakini angalisikia ukitaja Jabok, joto la mwili wake lingalipanda juu, maana pale Jabok alikutana na Mungu Baba, na kutoka wakati huo maisha yake yalibadilika. Unapo experience nguvu za Mungu, hutabakia ulivyokuwa. Yusufu upande wake, kuna wimbo aliupenda. Wimbo huo ulijaa mtajo wa ndoto yake. Aliwaambia ndugu zake, kisha akarudia, maana katika ndoto hiyo Mungu alinena naye. Unapo experience nguvu za Mungu, hutabakia sawa tena. Musa hana lake alikutwa kule mwituni, na kile hatosahau ni the burning bush experience. Moto huo mpendwa ulibadilisha maisha yake, akatumiwa viajabu naye Mungu Baba. Kile tunachohitaji mpendwa ni the burning bush experience. Ungalimwamsha Isaya akiwa amelala, kisha umuulize kile anachokumbuka, naamini angalisema, in the year that King Uzziah died, I saw the Lord. Ukimwambia Paulo atoe ushuhuda wake, hatoanza na miujiza wala kujisifu, ila atakudondolea the road to Damascus experience, pale alipopigwa knockout na Roho Mtakatifu, akabakia kipofu kwa siku tatu mfululizo. Mwisho akasema, I must preach the gospel. Hizo ni nguvu zake Mungu aliye hai. Kile tunachohitaji kanisani ni uwepo wa Mungu Baba.